shughulike na maisha, akashughulike na ndoa yako, akashughulike na jamii yako, akashughulike na nyumba yako. Hata Bwana, maandiko inasema wale wanaokimbilia ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika wala hawataaibika. Mwambie Bwana akashughulike na maisha, akashughulike na ndoa yako, akashughulike na jamii yako, akashughulike na nyumba yako. Hata kama gharama ya maisha imepanda juu, mwambie Mungu leo shughulika. Mwinulie sauti yako na mikono, mwambie Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Let's go. We give you praise. Jesus, you're worthy. Wewe ni Bwana peke yako, hakuna mwingine kama wewe. Hey. Hey. Wewe ni Mungu yu mwema. Hey. Hey. Ametulinda, tumefika mwezi wa saba.
Hakuna wa kufanana nawe, wewe una uwezo.
yote Yesu weza mambo yote wewe Yesu weza mambo yote weza mambo yote wewe Biblia inasema ya kwamba na yeyote amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa na ndiposa jioni ya leo tutangaza ya kwamba hakuna chochote ambacho Mungu wetu hawezi kutenda. Inawezekana ya kwamba imeonekana imechukua muda mrefu hajatimia katika maisha yako, but delay is not a denial. Inawezekana imechelewa, lakini sio kwamba umejibwa. Endelea kumtumainia Bwana, endelea kumtumainia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuweka tumaini lako kwa Bwana, endelea kutafuta msaada wako kwa Bwana. Nitayainua macho yangu mlimani, Bwana msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ninajua watoka kwako wewe Bwana. Msaada wangu ninajua watoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Najua msaada wangu unatoka kwako. Natangaza jioni ya leo, acha na ikajulikane katika dunia na hata katika mbingu ya kwamba kunaye Mungu ambaye unamtumainia. Kunaye Mungu ambaye unamtumainia. Upendwa, nataka nikwambie kwamba hii maisha sio rahisi pasipokuwa na madhabahu ambao unaitolea dhabihu. Hii maisha sio rahisi pasipokuwa na Mungu ambaye unapokea nguvu zake. Nataka nikwambie kwamba wanadamu wanapokea nguvu kutoka kwa Mungu. Wengine wanapokea nguvu kutoka katika miungu zao, lakini sisi tunapokea nguvu kutoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunapokea nguvu kutoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunapokea nguvu kutoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tunapomwabudu Bwana, ninanena na wewe ambaye unanisikiliza, nikwambia ya kwamba kuna kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Nasema kuna tabia ambayo unahitaji ukaweze kuiruhusu ikaweze kuumbika katika maisha yako, nayo ni tabia ya kumwabudu Bwana, nayo ni tabia ya kumpatia Bwana ibada ya maabudu, kumpatia Bwana dhabihu ya maabudu, kumpatia Bwana dhabihu ya maabudu. Nasema lazima tuwe watu ambao tutajawa na kiu ya kumwabudu Bwana. Lazima tuwe watu ambao hatutakuwa na kiu ya kutaka kumwabudu Bwana, kiu ya kutaka kumwambia Bwana, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, hata mimi ni kazi ya mikono yako, maana ninajua siwezi jambo lolote pasipo msaada wako Jehova. Siwezi jambo lolote Bwana pasipo kusaidiwa na wewe. Siwezi neno lolote pasipo kusaidiwa na wewe Bwana. Natangaza jioni ya leo, hakuwako wewe unanisikiliza, ya kwamba msaada wako hautoki kwa wanadamu. Msaada wako hautoki kwa mali uliyo nayo. Msaada wako haitoki kwa utajiri ambao umetengeneza. Msaada wako unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wako unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wako unatoka kwa Mungu, maana wanadamu wanaweza kukupa msaada na baadaye wakakusema na kukusema na baadaye wakakunyang'anya kile ambacho wamekupa. Lakini yeye Yesu maandiko anasema ya kwamba ati ni baraka zake peke yake ambazo hazina majuto. Ni baraka zake peke yake Yesu Kristo Bwana wa Mungu ambazo hazina majuto. Baraka za wanadamu zinaweza zikawa na majuto. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo baraka zao, hizo mali za dunia, utajiri ambao umetengeneza kwa njia ya dunia, iko na mabawa. Itakapofikia utimilifu wa wakati itapuruka na itakuachilia. Lakini nataka nitangaze katika maisha yako jioni ya leo, kuna tabia moja ambayo unasitari kuruhusu ikaweze kuumbika katika maisha yako. Naongea kuhusu tabia ya kumwabudu Bwana. Naongea kuhusu tabia ya kumwabudu Bwana. Naongea kuhusu tabia ya kumwabudu Bwana. Unawezaje kupa
kupata rema ni katika kumwabudu Bwana. Unawezaje kupata musama ni katika kumwabudu Bwana. Unawezaje kupata uwepo wa Mungu ni katika kumwabudu Bwana. Unawezaje kuishi kwa njia za Bwana ni katika kumwabudu Bwana. Natamani kuwa chombo cha kumwabudu Bwana. Natamani kuwa chombo cha kumwabudu Bwana. Natamani kuwa chombo hicho. Kembali ya nasir, kembali ya.
Haiwezekani uwe mchoyo kwa wanadamu,
hauwezi ukatoa hata shilingi 10 ukapea mwenzako na bado kujibe Mungu ibada. Ni uchoyo wa aina gani hiyo? Aliyekupa uhai hauwezi ukamrudishia shukurani, ili hali wanadamu hauwezi ukawapa hata chakula, hauwezi ukapeana hata nguo, hauwezi ukapeana vile ambavyo ulivyo navyo, kiasi ya kwamba hata shukurani mbele za Mungu hauwezi ukapea Mungu ibada. Kile kitu ambacho Mungu anahitaji kwako kwanza, anahitaji uwe mwana wa kupea Mungu ibada. Anahitaji uwe mwana wa kumpatia Bwana ibada. Kubali tu jioni ya leo kokote ambapo uko, kubali tu jioni ya leo kokote ambapo uko. Utaendelea nayo maisha ambayo unaishi hadi lini? Wengine wetu miujiza yetu iko katika kumwabudu Bwana. Wengine wetu iba ya baraka zetu ziko katika kujua kumwabudu Bwana. Kwa nini uendelee kuishi hayo maisha, na ilihali kile ambacho Mungu anataka kwako, anataka ukawe mwana ambaye utaweza kumwabudu Bwana. Wengine tunaishi katika umasikini, umasikini ambayo sio kawaida, ni umasikini ambayo ni za kilaana za jamii ambazo umetoka, laana ambazo umekutana nazo katika dunia hii. Kwa nini uendelee kuishi katika hayo maisha, ilihali kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kwako? Anahitaji ukafanyike mwana ambaye unaweza kutoa dhabihu ya ibada, ukafanyike mwana ambaye unaweza kumtolea Bwana dhabihu ya ibada. Kwa nini uendelee kuteseka my sister? Kwa nini uendelee kuteseka my brother? Kwa nini uendelee kuteseka na hiyo hali? Kwa nini uendelee kuteseka na hiyo hali? Kwa nini uendelee kuteseka na hiyo hali, ili hali Yesu yuko na suluhisho? Ili hali Yesu yuko na suluhisho? Ile hali Yesu yuko na suluhisho ya hali ambayo unaipitia siku ya leo. Yesu yuko na suluhisho. Yuko na suluhisho ya hali hiyo ambayo unaipitia. Oh my God. Shaka Karabados. Oh my Karabos. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la wako, neema ya Yesu.
shughuli zimefunguliwa juu yako. Njoo kwake Yesu, kwa maana nguvu za giza usiku wa leo zimeshindwa katika jina la Yesu. Giza zimeshindwa za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. Nataka katika hiyo hali tumsifu Bwana pia, na itakuwa ni vizuri. Tazameni wapendwa, kama vile tulikuwa tukisema jana, tafuta ushirika ushikae nyumbani. Tumekuja hapa kuabudu jina la Bwana, na tunapomwabudu anashuka katika sifa za watu wake. Nina ushuhuda chungu mzima wapendwa, vile ambavyo umebarikiwa, na Bwana azidi kutubariki katika jina la Bwana. Kwa hivyo hata hivyo tunapoendelea, bado tunapomsifu kwa pamoja nasi, na kisha baadaye tutakuelekeza mali unaweza kukatupata hata baada ya siku ya leo katika jina la Yesu. So give us a praise in the presence of the living God in Jesus name. Amen. Hallelujah. Weka mikono kwa Yesu, mikono kwa Yesu, mikono kwa Yesu. Inua, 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 inua. Oh, wapi vigele gele. Anaweza kesho siku ya leo. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah the final say. Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Upendo wa Yesu, wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
upendo wa Yesu kwenye shamba hakuna mwingine hakuna naye upendo wa Yesu kwenye shamba hakuna mwingine hakuna naye upendo wa Yesu kwenye shamba hakuna mwingine hakuna naye siku zote tunaimba Yesu ni Bwana Tunaona tunaimba Yesu ni Bwana Amani mabilisho Yesu ni Bwana Amani okoa Bwana Yesu ni Bwana Amani somehea maizo Yesu ni Bwana Tunaona tunaimba tukisema Yesu ni Bwana Tunaona tunaimba mashia yoyo Yesu ni Bwana Tunaona tunaimba Yesu ni Bwana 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 Yeah.
Haleluya. Piga Bwana makofi mazuri popote pale ulipo. Kwa nabatiza katika mto Yordani, akaya inaonekana kama ni bana na neno lako. Nami jioni ya leo ninasema ya kwamba nimekumbaliana na neno lako Bwana Yesu. Amen. Neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni uhai. Yes. Na niposa tumesimama hapa jioni ya leo kulitangaza hili neno. Bwana tukuzwe. Amen. Mimi naitwa Robert Njoroge, mchungaji wa Living Word of Faith Church. Amen. Pare umoja tu. Amen. Na nimekuja kusimama na mchungaji kwa sababu ya ile kazi ambayo anafanya. Amen. Kama kuna kitu ambacho kitasimama milele, ni hii kazi ambayo tunafanya sasa. Kama kuna njia ambayo inaonekana kama ni konde, njia ambayo inaonekana kama haina mwelekeo, lakini inaelekeza katika uzima, ni hii ambayo tunatembea sasa. Na kama uko hapa na hujaelewa hii njia, nakupa mwaliko jioni ya leo. Praise be to God. Nakupa mwaliko umkubali Bwana Yesu, nawe utembee katika hii njia ambayo inaelekeza uzimani. Praise be to God. Amen. Wakati ambapo Yohana alikuwa anabatiza katika mto Yordani, akamuona Yesu akija, naye akasimama na akaambia umati, mtazame mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Nami jioni ya leo nawaambia watu wa Mawanga, mtazameni mwana kondoo wa Mungu. Ako hapa jioni ya leo, mkubali maishani mwako nawe upate uzima wa milele. Bwana wabariki sana. Tunaendelea kuwakaribisha kwa sababu kanisa hili ni la Yesu Kristo. Amen. Makofi mazuri, servant of God, we really appreciate you. Hayo maneno ni ya nguvu sana. Amen. Hata hawa nao cheza minasi kuleta upendo wa Mungu. Amen. Ambayo Mungu alitupenda pia na sisi, nasi tuweze pia kupeleka huo upendo ambayo Mungu alitupenda nao na akaweka ndani yetu. Amen. Mungu uzima awabariki sana. Haleluya. Simu zetu pia tunaweza tukasikia mahubiri, tunaweza tukatazama, lakini Mungu akasema siku ya saba tukusanyike pamoja, tuwe na ushirika ya moja kwa mwingine. Unaponiona mchungaji hawezi akakushunga kwa TV, mchungaji hawezi akakuchunga kwa simu. Mchungaji ni baba, ni mama, ni mzazi wa kiroho, na mzazi lazima ajue mtoto anakula nini na